yule jamaa unajua mama alikuwa amechenga nyumba ya ghorofa. Kumbe hizi nyumba sio sahihi. Akamwekea room huko juu. Yule jamaa unajua alijibidi akaishi hapo. Karumu kako hapo. Eh. Wanakwaya wanatoka hapa wageni wako makambi, wako huko kwenu usago, usaa chenga nyumba kubwa. Wanalia tu wanatafuta tutapeleka wageni wapi? Na nyumba iko tu. Na nyumba iko tu. Nyumba iko tu. Watu wa Mungu wanaumia tu. Mungu umefunga uko na ufungua hapa. Makambi tu wanalala, mattress tutatoa wapi na sakafu? Alafu kidogo tu unasikia wezi wamefika wameenda na mattress. Sote, sote, zimeenda na vitanda sote na ujaraji. Unajua kuna vitu hata naona kwa kanisa, watu wanauliza tu nani anatupea chumvi, nani atatupea nini? Na chumvi na chumvi tu, chumvi tu. Unajua kuna kanisa chumvi haifai kuitwa, kuitizwa chumvi. Tumeandika listi ya chakula ni vizuri. Wageni wanakuja kwa makambi. Nani atatoa brangeti, brangeti, brangeti. Rabu kitoa ka brangeti, unatoa kale kako na kasimu. Mugeni anapigwa na kaupepo fulani hapo. Harabu mistipi unaandika jina, unaitwa E. Kake jina. Unaitwa kangumu, sasa mugeni anakuja, analara tu, analara, harabu anasikia kaupepo, anaangalia brangeti, anaona. Kuna mama anaitwa kangumu, kama ni mwalimu wa watoto anaenda anawibisa, watoto anawibisa, kari zenu, poa. Nani anaitwa mama kangumu ni ule, mugeni anatoka kama ulimpea brangeti yenye metoko. Ni ufunguo kwa naye hapa ya nyumba. Na watu wa Mungu wanateseka hawana mahali pa kulala. Itakupeleka wapi? By the way, wacha niwaambie. Kuna nyumba singine uwezi ukaingia. Mlango mpaka nito. Stima. Na mmoja tulienda tukahubiri tukafukuzwa. Sisemi nini. Jamaa kuna haraka akasema toka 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 aenda aenda. Tukamwambia jamani wacha hata tuombea hapa nje. Akatuambia nimechelewa. Toka. Na unajua Mungu naye ni wajabu. Jamaa kumaliza wiki. Mtoto akakuwa mgonjwa, akakufa. Mtoto alipokufa kiti sote, sote na sote. Unaona ile wakati inafungwa mpaka askari anawekwa, waje mtu akufe kwa hiyo bomba. Kiti sote milango pa pa. Hata sile viatu watu wanatoa sasa hawatoi. Ni kuingia na viatu ndani. Tulisoma fungu ule mzee anasema mumesoma gani? Ako na kalamu na karatasi andike vizuri na alikataa maombi. Kwa wingi nzima yenye tulikuwa hapo yeye ndiye anaita familia kuja tuombewe. Some things Mungu anaruhusu itendeke. Akufundishe leze mjawaji. Sikiza nikwambie. Ule mama akujua ile nyumba akafungua, akaweka ule jamaa akakaa juu. Akachaza chakula ikachaa. Na alipojenga wapendwa sikiza, yule mtoto wake akakuwa mgonjwa. Mtoto akafa. Taapo mara ngapi? Mama wacha akimbie upstairs, akamwambia yule Elija, nahitaji mtoto wangu. Na mama nao nifanye. Wakati alikuwa anaokota vijiti, alisema huyu mtoto akikufa nitafanya nini? Tutapika leo akufe nini? Kesho. Lakini sasa wamepewa chakula wamesukuma miezi miezi. Akasahau, akasahau walikuwa wakufa rasmi. Lakini sasa hivi na mtoto wote wote wawili. Si walikuwa wakufa rasmi wote wawili. Lakini sasa Elija alipoingia akaingia na miparaka. Chakula imechaa. Mama akaruka akamwambia mtoto wangu, mtoto ndio nitahitaji. Wosa mwana kwaya wa soprano mahali. Gusa mwana kwaya wa soprano mahali. Na alikuwa msuri ametulia. Siku hiyo anakuambia si anauliza wana kwaya wengine. Si mnaona ninatulianga? Si mnaona ninatulianga? Leo ndio utanitambua. Saidu na watu ninastuka poleni. Kuna watu sambuli wamenistua. Lakini si hapa. Sio wakwaya hii. Mtu mfupi akikasirika nikikutana na mmoja amefura hivi. Anasema niki. Sasa unajua hapa sipitika, nikapita bali. Wewe utapita mtu analipuka na hujawahi ona analipuka. Sasa hiyo wamama kwa bruti wameangalia kule kidogo, unajua kuna sanga zinafanya. Anasema sasa hiyo ameachamuza mtu. Unajua kuna watu wako react na mwili. Achamuza mtu.
amunijui. Na seja anapaduka hii. Mwaipa ona baka. Miki lukuka arabu wapepitiza nini zingine hapa. Simepanda. Na macho inakaa redi. Na mtu huyu anatetemeka. Na huyu ni mwanakwaya. Lakini sio hii. Anatetemeka anasema. Miki lukuka mi. Sasa wasichapa. Wote kila mtu akapita akaangalia. Na huyu jamaa anafundisa lesoni. Kanisa ingine nilienda kule marisabe. Sasa jamaa nikapita. Nikapita kumulisa. Na hile siku ulilipuka kweli. Akaniuliza ulikuwa wapi. Sasa huyu mama amelipuka amesahau. Yeye ameona Mungu ametenda makubwa. Amesahau mahali ambapo Mungu amemtoa. Amesahau zile vitu ambao wapendwa amembariki. Sikiza nikuambie, kuna watu my sister wanatamani hiyo maisha yako. Unaona wewe unakaa? Kuna watu wanatamani. Wanauliza nitafika aje hivi. Ila wangu umenunuliwa, umebarikiwa, umenunua gari, umechenga nyumba. Kuna watu wanatamani, wanasema at least nibarikiwe. Na bado tu unalipuka. Unajua kuna vitu sinaenda na Yesu maarelu ya. Kuna vitu singino ukifanya, watu wanastuka. Wanaulisa, uyu ni mama wa hile nyumba. Unajua kuna vile unaesa cheka nyumba, na ununue gali wansi kudrive, watu wanaona Yesu maya gali na wewe. Sasa wakati ambao unaliku, wanaulisa nyumba. Hata uyu ni maadimendisa, siku jua. Kuna watu hata wakiimba kwa sumu. Ukiwepo hapa tu umewekwa na mtu fulani, mwalimu nisaidie. Ukiwepo hapo umewekwa na mtu fulani, unahama. Na unahama mpaka washiriki wanaona. Unahama tu direct, unahama. Sasa huyu mtu. Sasa mkihama huyu mama mnafikiri mnamuongezea pressure. Sisemi ni nyinyi, nimeona kwa wengine. Huyu achi kuimba. By the way, wacha nikwambie. Kama umebarikiwa kujua kuimba uko na sauti ya soko. Aro, na aliko. Watu wa nini walienda wapi? Hapo kwa wa nini aliko walienda? We, kama umebarikiwa na hiyo sauti, unaimba vizuri. Unaona ule mtu mwenye achui kuimba, anatamani aimbe na wewe. Jaribu kumweka. By the way, eventually huyu mtu atakuwa professor wa kuimba. Amen. Kwa sababu atakuwa anakufuata. Huyu mtu anakuhitaji. Watu ambao mnajua kuimba, acha kuwekana ati sisi sasa ndio tunapaswa. Jaribu kusaidia hao. Na hiyo mwalimu kama hiyo iko kwa ya kati yao mpaka niweka pamoja. Hiyo kwa ya hiyo. Hata wewe si unaona hapo? Au atajua nini? Hapo atajua nini? Na hakuna mtu ajui kuimba. By the way, hakuna mtu ajui kuimba. Wakati ambao ataonyeshwa upendo. Watu wengine tulikuwa tunaimba ukiimba tu hapa na hapa. Watu mpaka mwalimu anauliza nimesikia nini hiyo? Unatolewa kando. Lakini wakati ambao tulikuwa na watu, Saida anasema tu hapa na hapa bema. Na hapo mtu akakuja, akaniita, akaniambia hii inaenda hivi. Tu hapa na hapa bema. Akaanza kuniweka. Sasa nikatengeneza urafiki na yeye. Sasa tukiimba na yeye, hata mkijua watu wengine mahali tunatoka. Na venye tulikuwa tunaimba mwalimu. Ukijua watu wengine ni wala hata ungetamani. Unasema huyu siaenda kwaya ya Sogweto. Huyu siame. Aenda Sogweto, huyu sasa naye anaimbaje? Yaani mnasikia. Lakini yule mtu akipewa upendo, akionyeshwa. Baada wao waje nikwambie wana spot view jina inapotea. Washiriki wa hapa. Makaribisho pekee yake. Yenye enda mtakaribisha mgeni kutoka hapa, atafika hapa atoki. Atoki. Na mkisa even one lunch, huyu jamaa atoki kwa hii kanisa. Lakini jaribu kuuliza, nakaa suspect, nakaa aje, amefaa aje, wana hizo viatu zake. Miwani yake ni kubwa. Mama anarokoka. Cha! Anamwambia mtoto wangu, anafika juu anamwambia, I need my son. Ule jamaa naye akasonga kando, akamwambia kwa Mungu. Akaenda akachukua yule mtoto, akaleta upstairs. Akapiga magoti chini, akainua mkono. Akamwambia Mungu, fanya mapenzi. Jambo hili limenikuta mimi. Katika jina la Yesu, amen. Mtoto alikuwa amesimama. Akataramsia nani? Ni challenge gani ambao unapitia uwezi ukaenda? Challenge gani ambao unapitia unahamahama makanisa uwezi ukatulia katika kanisa lako? By faith, just sing for the Lord. Sababu nimeona mumeelewa. Siliweka come up.
Nani wale walikuwa na hino? Nimeendelea kwa sababu najua ranji iko. Ama Mungu tengeneza ranji? So tukitoka hapa ranji direct. Na wewe kanisa isitengeneze ranji na unaendaenda. Woni, usikule ranji umalize uende huko. Ukule na urudi. Hallelujah.